Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML na bado tupo katika kipengele cha listi. Tayari tumezungumzia kuhusu ordered list katika video iliyopita. So katika video hii leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu unordered list na kuona jinsi gani ya kuweza kuandika unordered list baada ya kujifunza tu namna gani ya kuandika ordered list. So document yangu sasa hivi nitaiita unordered underscore list.html. Click enter. Tayari hapa. Then nita click exclamation mark, click enter katika keyboard yangu. Then baada ya hapo nitapata HTML skeleton yangu. Hapa nitaandika unordered Then baada ya hapo acha tufungue kabisa hii file yetu katika browser yetu. Kwa sasa ipo empty kama unavyoona hapa katika body hakuna lolote lile, lakini katika title inasomeka unordered list. So unordered list haina tofauti sana na ile ordered list. Nikisema haina tofauti, panapobadilika ni katika ile tag ya mwanzo tu. Kule tulipokuwa tunaandika ordered list katika video iliyopita, kama ulikuwa upo ama umeshaangalia ile video, basi tulikuwa tunatumia OL ikimaanisha ni ordered list. Maana yake tulikuwa tukifungua na kufunga ordered list yetu, na hii OL basi itatambulikana kwa hii ni ordered list, then list items zitafuata humu ndani. Lakini katika unordered list ni kinyume ya hichi. Maana yake unordered list moja kwa moja tunafungua unordered list inakuwa ni UL instead ya OL katika ordered list. Huku katika unordered list tunatumia UL, unordered list. Tayari shatambua kuwa hii list ni unordered list. Then humu ndani tunatumia ile li ambayo ni list item zetu, tunaanza kuziandika. Ya kwanza mfano hapa tuandike ayo ile tuchukue mfano ule wa matunda, tuanze apple. Then item ya pili tuchukulie ni kwa list ya pili chungwa. Then list ya tatu ambayo ni ya mwisho kwa mfano huu tutaweka embe. Ukiangalia hii list li ina open tag na ina closing tag, na unordered list ina open tag na ina closing tag. Unaanza kufungua unordered list, ndani unaweka list zako, list item, na usisahau kufunga unordered list yako. Then baada ya hapo wacha tuweke heading huku kabla hatujasahau. Heading 3 tuchukulie, then tuweke matunda. Okay, tasave hapa. Nikirefresh hapa, umeona tumepata list kama ile iliyopita katika video iliyopita ya ordered list, lakini ukiangalia hapa sasa hivi hatupo na nambari. Maana yake list yetu imewekwa in form of bullet point. Okay, hii ndio tofauti iliyopo baina ya ordered list na unordered list. Lakini pia hizi bullet point una uwezo wa kuzibadilisha. Hata katika HTML language unaweza kufanya hivyo, lakini mimi sitopendelea kuweza kukufahamisha njia hiyo. Labda ikibidi kama utahitaji, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment kama unahitaji kujua namna gani ya kubadilisha hizi bullet point kuweka style nyingine kwa kupitia HTML tu. Naweza nikaja kufahamisha, lakini sipendelee kuweza kufanya hivyo. Nahitaji tutakapofika katika CSS ndipo ambapo tuje kucheza na hizi style za hizi bullet point zetu ambazo zina display katika hii list yetu. So hii ndio unordered list the way ambavyo inaandikwa, na umeona tofauti uliopo baina ya ordered list na unordered list. Ordered list ilikuwa tukianza na OL kimaanisha ni ordered list, lakini unordered list tunaanza na UL. Lakini humu ndani list items zinakuwa ni hizi li, tukiwa tunaweka zile items zetu katika hiyo list yetu. Na hapa the way inavyo display kule ilikuwa ikianziwa na nambari 1 2 3, lakini hapa tunakuwa na bullet points kama hivi, kimaanisha hii ni unordered list. So nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kuandika unordered list, na ndio mwisho wa video hii ya leo, lakini ndio mwanzo wa video ambayo itafuata tutakayozungumzia aina ya mwisho ambayo tulipanga tutaongelea ya hizi list ambayo ni definition list. So usikose video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe channel yangu, subscribe na ugonga alama kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya katika YouTube channel yangu. Na pia usiache kushare na wengine, kwani kuna watu ambao
wanahitaji kujifunza hivi vitu, lakini wamekosa sehemu sahihi ya kuweza kupata hivi vitu na kuweza kujifunza. So utawasaidia sana kama utaweza kushare hizi video na wao wakaja kujoin na sisi katika YouTube channel yangu na kuweza kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata, tuje tumalizie aina ya mwisho ya 3 ya listi katika HTML language. Kama kuna comment yoyote, una maoni yoyote, unaweza kuweka katika comment section ya video hii na mimi nitaweza kuyasoma vizuri maoni yenu na nitaweza kufanyia kazi kwa kile ambacho mmenielezea, na nitaweza kucomment na mimi pia kwa kuweza kuwajibu kwa swali lolote ambalo mtu ataweza kuuliza. Asante sana.